Vya kichokozi squeeze mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi na vikundi vya kusaidiana vikoba vyetu ushindi tunakopesha kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi mama Samia oye wanawake uvuvi uwalimu urubani unahodha nchi kuongoza Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring. Nianza changa changa, kamtaji kangu chakanga. Biashara yake